biji-biji apa? Ya sadaka maalum katika ratiba yetu namba 12. Kwa hivyo sisi wote tumekuja kuomboleza na hii jamii, kuwafariji pia kuwasaidia kupeleka hiyo sadaka wakaweza angalau kulipa madeni ambayo wako nayo. Kwa hivyo nitachukua muda mfupi sana, kama dakika 10 tutakuwa tumemaliza, na tutaanza na wachungaji, tukuje na waliofiwa, tukuje katika hii hema, tuende kwa ile, tuende kwa hii, kwa hii hema ambayo iko na kwaya. Wale ambao wameenda kwa manguli, mtaleta sadaka yenu. Kwa hivyo tutaanza.